Ati naendelea na yeye, naendelea na acha nikuambie, by the way I'm young na nitapata mwingine kukushinda hadi kwangi umeweza kichwa hii. Na sikupendi. Na welcome back to my YouTube channel. This is Albertina and if you are new here please consider subscribing. And today I'm doing another episode of loyalty test. So nimepata dem fulani hapa hivi, tunataka tufanyie chali yake. Ako first year by the way. Sasa acha tuone ma first year venye huko shule wamekuja kufanyiwa huko hivi. Sasa si welcome. A few moments later. So guys, ndo huyu hapa, hebu ingia hapa tuambie majina yake. Sasa. Poa. Hebu ongea sana watu wasikie. Naitwa Rin, ama Renasha. Mimi ni first year, Meru, Meru University. Sasa anatalia kwa hiyo? Ako fourth year. Fourth year huko Meru tu bado. Hebu nyomeingia juzi mmepatana aje aje hivyo haraka? Tulikuwa tuna date kidogo kidogo tukiwa home. Sasa ndo tunakuja kuendelesha. Ni kama how long sasa? Kaki ya zivi. Una mstrust? Kidago, 80% hivi. 80%? Yeah. So, kuwa high school, alikuwa campus na mbwana na date? First year. As in, kutoka kwa first year yeye? Tumepatana na, mimi nikiwa first year ndo kwa fourth year. Sasa, si una mstrust, si tupe namba yake tuona. Na ukipata, maybe ukipata na kuchiti. Utafanya aje na mkwa shule moja? Lazima nikupe namba. Lazima nipe namba tumpigie juu si umekubali tufanye loyalty test. Hakuna advice. Si tuna mtrust ila for now. Sasa kuamini ni thank you. So acha tutafanye. Mimi nakuuliza aje, nakuuliza maybe upate anakuchiti utafanya. Utaachana na yeye ama utamsamehe, utafanya nini? Well, I'm still young. Wezi jua juu ya pesa. Sizi jua mtu mmoja. Kichoni. Yeah, but we gave us in my head about to do it. Go on. Wewe kama kutamana ama umeanza kuwa na butterflies kwa ED. Sasa lazima. Lazima butterflies. Lazima nikupe namba yake na umpigie. Nimekwambia ni lazima juu umekuwa. Maybe uko busy. Tunajua kama uko busy. Tu si akichukua tunajua ayuko busy. Kama atachukua tunajua ayuko busy na tuongee na yeye. Tulikuwa tumeongea naye asubuhi, akaniambia atakuwa busy. Mimi si mekubali tufanye. Sasa mimi bado na insist. Mimi bado na insist. Unaona? Sawa. Wewe ni kama hata wewe mwenyewe uko loyal kwanza, mtu anzi hapo. Mimi niko loyal. Mko loyal kabisa. Hadi kwa high school jo yenda thank you kwa nini? Hapana, napatanana nao lakini hakuna mwenye amemfikia. Sawa. Hata mnasikia mapenzi huko venye imenoga. Nito kunoga. Ndio hiyo. Kwa shule tupia, unajua sikuamini, umetupia the right number. Nimekupea hiyo ndo natumia. Chatusikie kama, unaitwa nani by the way? Rin. Na yeye anaitwa? Din. Rin na Din. Mimi hapa kina, unaona hapa kina kana rhyme. Chatusikie. Umete? Hata siki ni kama uko busy by the way. Si mkwambia uko busy like tulikuwa tumeongea na yeye. Tulia. Lazima ashike hii leo. Lazima ashike yangu naye. Ashiki. Ako busy. Lazima ashike. Lazima hata kama tutapigia kesho lazima atashika. Ndio huyu hapana, kuna otherwise hajakata ni yeye, hajachukua ja receive. Na kwani watu huku waliamua wasitukulie simu mara ya kwanza? Unajua yako ndio tatu sasa. Hao wengine pia hawajachukua hizo zingine mara ya kwanza. Asi tunapendana. Sawa. Mambo. Poa. Naongea na Dean. Kwaje? Niko poa. Sasa mimi niitwa Tina. Tina? By the way, uko free sasa tunaweza ongea? Niko free. Tunaweza ongea. Sawa, mimi niitwa Tina. Na nafanyia campus Kenya as in university, huko Meru University loyalty test. Oh. Alafu sasa nimepatana na demu yako hapa. Demu. demu yako. Kwani mbona unauliza hivyo? Sawa. Ehe, nimepatana na demu yako hapa alafu amesema anakupenda sana. Yeah, anaona mko na future bright pamoja.
Yeah, sasa. Hello. Hello, nakusikia. Sasa. Tunataka useme jina yake tujue kama ndio tuko na yeye ama nimetisindwa kama ni loyal test. Sasa ndio tunataka kujua kama uko loyal kwake. Ndio amesema ni wewe peke yako kwake. Wow. Anakaa aje? Ati anakaa aje? Kwani uko na mademu wangapi? Na vinyo anasema anakutrust sana hivyo. Wenye uko na yeye tu, mimi sijui venye anakaa, by the way. Si tuambie venye anaitwa. Sasa si basi sema ezin unaondoka kama uko na? Ni mrefu basi, ni mrefu na ni dark skin. Da. Mary. Ati nani? Mary. Ati Mary. Mary ako iya? Koya 3. Hebu ongea na yeye ako hapa hivi akuambia kama ni yeye. Hello guys. Yani, so lina mwa date made mwenye si light skin. Oh. Yeah? Seriously, Mary. Kai. Kwanza Mary ni nani by the way? Amesema ni huyu ni first year na huyu anasema ni third year. Guy. Yani, kwa hivyo ulikuwa unanicheza? Ulikuwa unanicheza? Unajua, mimi sipendi hivi vitu na umeamua kuniweka live. Kai. Nanganika. Yani na vile nimekuwa loyal. Unajua wewe ni maboy wangapi wamekuja hapa kunikatia? Sorry. Kai. Unamwambia sorry na una date wengine kwa dadia. Mary, Mary ni nani kwanza? Ni nani kwanza? Ni nini ako nayo sina? Kwanza unajua nani anaongea ama uko na mwingine? Unajua nani anaongea? Ni nani anaongea? Bisa waje dange. Nani ano? Mimi nakuuliza nani? Mbona unalenga hizo story? Nani anaongea? Mbebe do nijui nani ujui nani anaongea hapa? Yeah? Calm down. You're confused. Calm down. Fuck you. Yaani ongoja. Kwanza mimi nataka uniambie nani anaongea. Nani anaongea saa hizi? Nani confused? Si tunaku confuse nini? Sema nani anaongea. I'm sure ujui ni mimi. Mapigani namba. So? So juu nimepigana na new number, so kuna Mary. Nani mwingine yako? I'm sure kuna Faye, si ndio? Na nilijuanga tu. Na ndio maana nikasema na kutrust 80%. Imagine. Tumepiga na new number ndio tujue kama uko loyal, tumeona uko loyal. Sasa unamwambia aje juu yeye anataka unamwacha ama unaendelea na yeye? Ati naendelea na yeye. Acha nikuambie by the way, I'm young na nitapata mwingine kukushinda hadi ukwangi umeweza kichwa hii. Na sikupendi. Na acha kwanza usikii, naishia hapo. Sasa kusikia maneno zako, unajifanyia gaji hapa. Hadi nakupost. Unajua vile nimekupost na caption wewe. Na by the way, leo ni boyfriend day na nimeona ameniambia amekupost. Imagine. Hadi uwezi comment. Ngoja kwanza uliniambia jeti leo utakuwa busy. No, mbona umepigia simu kachukua? Ulikuwa nadhani ni Mary. Sawa, ni sawa, naishi hapo. Acha nikuambie, I'm young na nitapata mwingine. Mwenye ameweza kukushinda. Hadi unakuanga so broke. Nini ushinifanyia? Umespoil nani kwanza? Guy, hadi sijao na mtu kaa wewe. Unaika live kwa watu unanianika. Guy, imagine hadi sikuangi proud kutembea na wewe. Acha nikwambie be there for a fact. Huko nimekuja nikapata watu wase wengine wameweza. Huko mabwe wame Guy, hehe, acha nikwambie. Si ngoje. Chila unaona leo jioni, acha nikwambie. Mwenye anakuja leo kunikatia naenda na yeye. Upende usipende. Acha nikwambie. Sina shida nikikwambia tukue na goals unakata. Ni sawa. Oh, so unajiunga kuna konga na Mary na kuna Faye. He, kijana sawa, nikome, usiwahi nitafuta. So kwa hivyo nikikwambia ile weekend nikaa, ulikataa kwa sababu ulikuwa unajua Mary angekuja. Sawa, ni sawa, nimekushika leo, ni sawa. Edi, tulia kwanza, demo yako amesema leo. Wewe jifanyanga aje, jifanyanga. Sasa wewe kwanza mimi ni nani? Ni Mary ama ni huyu ama yuko na wengine bado kando ya hao? I'm sure. Nishaiona. Kuna Faye huyu namjua. Kuna Faye. Sasa pole sana kijana. Umeacha tu hivyo. Mwambie Kai, na unikome, na usinitafuta. Na nisikuona kwetu.
unajifanyaga aje hapa wewe. Then yangu unakunga umeweza utaona. Anajifanyaga aje ukijana? And then yeye pekee yake anaweza date. Mbona umemwita kwa broke by the way? He's broke. Aje ni spoil? Kwa nini? Like mimi naonanga wasi wengine wakispoiliwa. Yeah, ana spoiling na nini? Hehe, mimi aje ni spoil. As for me aje ni spoil. Yeye nyashe anataka kusema aje ni spoil, hiyo siku ni spoil. Hiyo siku ni spoil. Ah. He's broke. He's broke. Kwanza sasa wewe utafanya aje? Uta move on haraka hiyo. Unauliza. Kwa nini siwezi baki? No. Uko first year, ungoje tufike third year. Ah. Okay. Wewe kukaa single ni scam. So lazima ni move on. Na lazima ni muoneshe naweza katiwa by the way. Lazima uende na mwenye yako akonatupia. Mwenye kwanza sungoje, mwenye anakuja leo jioni. Unajua bado watu wanakuja hostel zetu, si ndio? Imagine acha nikwambie. Alinimuuliza ama naweza kama weekend akaniambia je atakuwa. Imagine. Saizi leo aliniambia je ati ako busy sana nisimpigie, nisimsumbue. Na nimempost hadi hizi comment. Huyu ni mtu anakaje? Huyu ina gani? Huyu hadi tuko na ficha na yeye akae na huko. Hadi sidhani hata usome hata somia je atapata kazi. Ataona. Atapata kazi. Pole pole sana. We huku umewaka moto watu wangu hapa. Anajifanyaga nani? Pole pole sana. Unajua kuna fee na ni sawa. Pole sana. Watu wangu hapa, hey, nini? Sijara sijui leo niwaambie aje. Si msubscribe hapo na mcomment na mshare hiyo video. Sawa. Bye. Next video.